mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu, na sasa tutakuwa tunaona picha za awali kuhusiana na upasuaji ambao unaendelea katika hifadhi ya maiti ya Chiromo hapa jijini Nairobi. Kumbuka upasuaji huu ulikuwa unatarajiwa kuanza mwendo wa saa 3:30, lakini nilipokuwa nimezungumza na mwanahabari wetu awali Caroline B, upasuaji huu hauko umeanza, lakini taarifa za hivi punde ni kwamba muda mchache tu uliopita mjane ama bibie marehemu Wairimu tayari alikuwa amewasili katika hifadhi ya maiti ya Chiromo. Kwa hivyo mtazamaji, unavyoona hapo, hizo ni picha ambazo tulikuwa tumezipata awali kutoka hifadhi ya Chiromo pale. Huyo ni wakili wake Wairimu ambaye ni Philip Murgo. Kumbuka Philip Murgo hapo jana alikuwa upande wa utetezi ambao alisisitiza kwamba upasuaji huo uweze kuahirishwa hadi leo, wakisema kwamba walikuwa wanataka kubadilishiwa mwanapatholojia, wakisema kwamba yule ambaye alikuwa kwa wakati wa jana kwamba ana utata, na wakisema kwamba alikuwepo Ijumaa iliyopita kwenye eneo palipopatikana mwili wa mwenda zake. Kwa hivyo mtazamaji, unavyoona hapo, huyo ni Wairimu ambaye amekuwa kizuizini. Wairimu ni mjane ambaye sasa ni mkewe mwenda zake Tob Cohen. Hapo amewasili katika hifadhi ya maiti ya Chiromo hapa jijini Nairobi. Alikuwa amewasili awali mtazamaji, na kwa hivyo kumbuka, ilikuwa kwamba ili upasuaji huo uweze kufanyika sharti Wairimu akuwepo, na tayari tulikuwa tumeona kwamba mawakili wa upande ule mwingine, upande wa Tob Cohen, ulikuwa umewasili, familia za upande wa marehemu zilikuwa zimewasili vile vile, mwanapatholojia mpya pia alikuwa amewasili. Na kwa hivyo sasa mtazamaji, kumbuka mwanahabari wetu Caroline B anafuatilia taarifa hiyo ili kutuambia basi iwapo upasuaji wenyewe umeanza au la. Don't. She's working voluntarily. Let me work it out. No. Naam, mtazamaji, hizo zimekuwa picha za awali kutoka hifadhi ya maiti ya Chiromo nilivyotaja, ambapo tumeona kwamba tayari Wairimu mkewe marehemu Tob Cohen amewasili hapo, na kumbuka ilikuwa kwamba ili upasuaji uweze kuanza rasmi ilikuwa sharti awepo, na kwa hivyo sasa ameingia pale. Bila shaka mwanahabari wetu Caroline